Safi, habari zinaendaje? Salama mzima. Kabisa. Kabisa. Nzuri sana. Mapema sana leo. Sijua weekend hizi. Kwa tunakuwa hapo wengi sana. Pole. Asante sana. Lakini nimepata kibarua hapo kwa mangi. Nimtaje yule ndege mzigo yule. Pata mimi ni atatu. Acha nenda. Napambana, napambana kwa ajili yako mke wangu. Appreciate it. Yeah. Unaendea na usafi? Ni malizi, malizi kufua hapo. Yeah, naona namna gani ambazo naweza kutunza nyumbani. Majenje. Na mbosi. Nilikwambia ni kuhusu watoto. Ni Abdul alikaleta watoto fulani hivi kafupi. Mimi nilikwambia watoto hakikisha wasitoke nje. Kama unataka kucheza mchezo wao yote wafanye huko ndani. Kama mchezo wa mpira wacheze kule nje. Basikeli zoendesha hapa ndani hapa mbele hapa. Sio binafsi vizuri. Usiruhusu watoto watoke nje kwa sababu kutoka nje kule wanazuta tabia mbaya mbaya, tabia mbovu mbovu. Inaelewa na kwa makini sana. Get kali lazima wapende ndani. Sawa. Sasa mimi nasafiri kidogo. Naelekea Dodoma kikazi. Kitakuwa kama ndani ya siku wiki mbili nitakuwa nimegeuka. Wiki mbili. Baada ya wiki mbili nitakuwa nitakuepo hapa. Sawa. Na shida yote labda nilikuwa tunakumbushia hapo sisi tarehe za mwisho mwisho hizi. Ah, hiyo usijali. Nafikiri tutaongea na mama yako. Tutakupatia tu, usijali. Sawa. Sawa sawa. Shukrani. Haya. Jeje. Na. Hebu mama yako akupatie funguo. Funguo sawa sawa. Funguo gari. Sawa. Raja, raja, Naam. Maisha hivi mimi yameshanishinda. Kila siku rafiki yangu Selina anabadilisha makochi mapya. Anatumia simu nzuri. Mimi mbona unifanyia vitu kama hivi? Mke wangu, jaribu kuwa na shukrani. Mwenyezi Mungu anasema ukitaka kumshukuru, mtazame uliyemzidi neema na usimwangalie ambaye amekuzidi neema. Mbona mke wangu tuna maisha mazuri? Unakula vizuri, unavaa vizuri. Tena cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tumejenga nyumba yetu, usumbulie na mama mwenye nyumba wala kila za wapangaji zote kukutana nazo. Sasa wewe unataka nini? Mimi hapa nataka kuendesha magari mazuri. Nataka kuendesha Harrier, nataka kuendesha special, hata clown pia. Kwa nini usinifanyie vitu kama hivi? Sasa mke wangu, rafiki yangu kila siku anaendesha magari. Unataka magari Harrier, special. Ibrahim, tena mtume wa Mwenyezi Mungu, amekaa pa kuzeni akiwa na subira Mwenyezi Mungu ndo akamjalia mtoto. Wewe unataka vitu vikubwa ambao vingine ukivipata huwezi kuvimiliki. Naomba tena uishie hapo hapo. Yule ni Ibrahim na Sara. Mimi ni Aisha na Habil. Sawa? Nataka kuendesha gari. Sasa mke wangu, unachotakiwa ni kukubaliana kadari ambapo Mwenyezi Mungu amekupangia. Mwenyezi Mungu amekadiria tokea kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Yaani kama Mwenyezi Mungu hajapanga mke wangu miliki gari, hutamiliki ngo mpaka kufa. Lakini kama amepanga utamiliki gari, muda ukifika mwafaka utapata. Eti kadari. Kadari kadari. Kwani kadari mtu huwezi kuendesha gari? Kwa hiyo unapingana na kadari ambazo Mwenyezi Mungu amekupangia. Sipingani, ila nataka kuendesha gari. Basi endesha. Si unataka gari? Endesha. Kazi yenyewe huna. Unataka gari. Ushanialibia mungu. Bwana. Bwana Hamish. Karibu. Naona upo katika uwanja wako wa kujidai. Na mambo yanazidi kuwa matamu kabisa kila siku. Naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Ну, мама.
Bosi wangu, karibu sana ba. Ah, sana. Mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Ni ngapi ndugu yangu? Mimi ninapomjua bosi wangu atachukua hiyo. Nataka mmoja tu ndugu yangu. Sio ni kwa bosi wangu. Eh. Lakini ungechangia utengependeza. Lakini sio mbaya, sio mbaya. Sio mbaya. Ah, haya. Tusije tutafuta mwenyewe. Upi? Naona huyu ndo mzuri mzuri ushaivaiva vizuri. Huu. Bosi uonekane sabi, yani kabisa nionekane sasa hivi. Shule nini? Ah kweli. Karibu tena kiongozi wangu. Mungu akubariki sana. Karibu tena. Ah ni shilingi 500 chenje yako nakupatia. Ah haina shida. Ah karibu sana. Ah kesho basi kiongozi. Unajua watu wanaweka mjini ba. Kwa makini usije ukatapeli watoto za watu hapa watu uzima hao. Sasa mimi nitamtapeli nani ndugu yangu? Maisha yenyewe unaweza kumtapeli mtu kweli? Kwani rafiki yangu wa kitambo nakufahamu. Nishamtapeli nani? Ah basi tuendelee. Utatoka hapa. Bas. Bwana. Na huyu alopita hapa ndio yule ambaye alimwacha mke wake kule alikuwa na mimba. Uweze amini? Nakwambia alimwacha mke wake akiwa na mimba. Kwani kumwacha mke wake kuna shida gani? Mimi nafosikia yule mke wake yule amepata ile mimba ile ni ya yule bigi yule. Ah yule mwenye gukitambi? Ile mimba ni ya nje. Ile mimba sio ya mchaga. Ah lakini ningekuwa kama mimi ndo naua kabisa, ni kabisa napiga kabisa. Siachi kitu. Sasa mwanza unataka kumlaumu nini? Mwanzako yeye ameamua kumpeleka kwao, akiendelee kufunzwa zaidi. Kesho atakashukuru kile upata mume mwingine asija karibu tena. Hivi wewe na akili zako kweli unaweza kutembea na mke wa mtu? Alafu tena ukaendelea kuishi naye mkao? Lakini mimi nasikia yule mchaga, mambo si mambo. Kisicho riziki akiliki. Lakini tusijadili ya watu mtu endelee kutoa mama yake. Kwanza kitusikia hapa tuna hata vibarua vidogo vidogo tunavyomsaidia. Anaweza katuachisha kaka. Shogangu naye kwa majumati. Sasa sasa ndugu yangu anakuja asubuhi mimi na kusoma hivi. Ah, eh. Eh, bora tu atanga fresh shogangu. Eh, ndugu yangu, unaweza kununua maziwa ya jaji ambayo ni nne tu jumla. Eh, mimi na leo zangu nusuri nakwambia. Basi nitakufungia. Ah, sawa. Nikana maana nao mengi sana hata. Sisi kipi tunaanza maisha. Hata sukari hatukuwa nayo. Tuishi maisha ya shida sana. Lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, leo tumefight. Sisi tunaanza kuishi kama tunavyotaka. Kama tunavyotaka, maziwa kama tukihitaji chochote pia. Lakini tuishi kwa shida sana. Lakini nikatona unaishi vizuri kiasi kwa Amina. Hawezi kuwaza umetokea wapi. Mwenyezi Mungu atakusaidia, sio na stress kabisa. Haya, sawa ishara. Basi mimi nipatie chai unywe. Yaani mke wangu, hata sijaharibika sana. Yaani kimsingi bado kizima ni. Katika kidogo unatupa. Kama kipi nimetupa? Hiki hapa. Asa hichi kitu unashonaje? Hivi si unapeleka kwa fundi hivi na 200 tu unatengeneza. Eh? Asa fundi hapa anashonaje chukiani? Wewe ni mtaalam bana. Ni kama professional amesomea kitu hicho bana. Ai. Hili kabati la yesu ni usafi. Kila ninapodeka asubuhi wanalifuta. Unalifuta ile kama la kupambania uhuru. Nafuta kwa nini unajua kama huo msimu wa fundi? Yaani ukifuta tu hapo dakika mbili ukishageuka. Mbe kwa alishaja. Tena tunalifuta hapa na nataka ukaa. Mwingine utakapozia. Sawa. Ah! Mimi simu yangu imeva. Uliweka huko ndani chaji. Ah.
Sina kama majukumu na kulemea. Nini? Emsubiri. Alafu mume wangu mimi baadaye ninatoka. Naenda kwa rafiki yangu. Kwa nini tena? Kwa shughuli kwa mambo ya kike huko, mambo ya za kike. Mambo ya kike? Eh, matatizo na usafi wa kike. Wewe sitaki kujua. Eh, ndio. Basi na mimi nataka kwa siku story hapo. Nitakuwa nashughulikia mambo ya kiume. Hebu acha utani basi. Na mimi nitakuwa na mambo ya kiume. Mambo gani ya kiume? Ya kiume naenda kwa yapi? Yapi? Leta mke wa kiume. Hey, labda sio mimi Aisha. Sawa. Basi. Huyo mkapi huko niwe simjui. Ila nikimjua tu. Hey. Ah. Ndio mambo ya kiume hayo unakuwa. Ya kiume? Yaani hayo mambo ya kiume utoke, kurudi na gari. Kiwangu umeshaanza mambo ya tamaa. Sio tamaa. Maana mambo ya kiume ukitoka narudi na zawadi. Mimi zawadi ninayoitaka baba gari. Ili geta mtu wa pili utajua tashtikia tu ametoa kwa sisi na kwa yani ukishatoka tu yani ukijiona umetoka leo unarudi kesho asubuhi basi afaje nisikie nakimbia ndwe kufungua gate mbona niambia mume wangu naenda huko urudi hata na matembele matembele nini kwa nini mimi nimekwambia mimi mbuzi we wewe unataka kusema leo kula mabogo ni tembo ndio sasa bwana unavaa viatu vya mbuzi. Si kwa sababu ya ngozi natukana na mnyama mimi ni vaa ili kidumu. Basi bana, naona kama patachafuka. Ndio utawezi ukiongeza huyo mwanamke wa pili utapachafua vizuri. Kiasi ni kitaka kuongeza nitakwambia. Eh bana vipi? Shaji. Ni ndo unazo eh? Eh hipo hipo. Kuna 2500 kuna 5000. Okay. Shaji. Ni 5000 tu bana. Ah 5000? Eh. Haina shida. 5000? Eh. Haina shida. Ah, ndugu, sio mbaya. Asante. Karibu wapi? Asante. Sasa, mbona wewe umechelewa kutoka chuo? Ah, masomo magumu nimechoka. Huko sikitania, unajua ni ada inatoka hapo. Kweli, brother mimi nakwambia sema mimi napambana. Yaani sawa, sawa, wewe kazi sana soma. Sawa. Sasa, ndugu. Afuna majengo huko, unavuta bangi siku hizi. Vumbi vumbi uko njiani. Ndugu nyie wanajua unavuta bangi, mnakutana ma group group mnavuta vuta bangi. Hamna brother, siwezi kufanya hivyo. Huko si kazi, kweli. Ah, sema sawa. Sasa ndugu. Leta bia. Sitaki utani na biashara. Mimi nimelipa kazi chakula. Mimi sitafanya kitu chochote. Bora nijue vizuri. Bora hela brada. Bora nijue vizuri. Wewe nijue kwa biashara yangu. Bora nijue kwa biashara yangu. Unanifanya nini huyu? Sasa unamlebesha huyu. Unanifanya nini huyu? Wa jamani wewe. Wa amesikua jamani. Wa. Unanibia nipo na biashara. Wa vizuri vizuri. Leba. Udu mtume tazama. Wani.
Kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Maana napata tabu.
Juzi tu nimetoka kwa Zarina, kanunua gari jipya, kanunua Crown. Yaani kama ananionaga kwenye mtoto zangu ninavyoleta hiyo gari, ndo kanunua. Sasa shoga yao. Lazima nikusaidie. Maana mimi mwenyewe hivi unaniingia, maana sijafikia hicho kiwango cha kubadilisha kila siku. Kazidi. Ila wewe mtaalamu nakwambia. Mimi mwenyewe ninaponiona hapa, sikuwa hivi kabisa. Eh, nakumbuka, nakumbuka. Yule ndo mimi na pale bondeni pale. Mshahara wake mshahara mwezi utanalipa. Yaani ufanye taa kazi zile zinakuja tu. Ndio hiyo kubani nijichoshe. Ah, hivyo yani kitu hivi. Ah, eh. Ona kwa kisha leta. Kama namuona huyo mume wako alivyokuwa mdai, kwanza ikikwambia kuhusu gari, umezidi matamaa. Mimi nanaambia mambo ya kwenye Qur'ani ni wala hasi na habari. Nataka gari ni sasa shogao. Sasa nitapeleka hospitali. Nashukuru sana, ukinisaidia. Mtaalamu, nimemleta rafiki yangu ana shida. Naomba umfanyie kama ulivyonifanyia mimi. Nimefika hapa mimi. Hapa ndo penyewe. Labu kula mkolo baka kusini. Labu kula pomo Dodoma. Ani hapa penyewe. Labu kwa Mkongo. Amefanyia tu Dodoma, amefanyia tu mbali huko wote. Nashindwa nini nyinyi watu hapa? Sasa mkolo. Kaya kaya. Kwa nile? Samu gaya? Samu gana mwagwa? Mefika. Samu gana mwagwa? Mefika penyewe. Hela. Hela. Samu gaya. Nekadika hela. Lepele. Kasi tatizo. Tatizo kwake, lakini sasa. Ila timite malengo yenu. Lazima tuwe laki mbili. Tuwe laki mbili hapo kwenye kibuyu. Mtaalam, mimi hapa nina 20 tu. Nonga. Atakani? Hapo kisha vika hapo kisha nguwe na kukua hiyo hiyo. Mene moyo. Lazima utoe laki mbili. Samo kana lakuya. Tu zebele. Zebele. Laki mbili. Zebele. Kwa kwa kibuyu umo. Mimi nina 20 tu mtaalam. Naitiji mtaalam. Mtaalam, mwawezi ukamsaidia nyingine akamalizia siku nyingine. Nipo tayari kufanya chochote utakachoniambia mtaalam. Gaya! Ondoka! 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 Gaya! Sabla
hapo kuu gaya. Fanya haraka tena kinyume nyume. Kinyume nyume. Gaya. Basi napo kushughulisha hapo naenda kuhangaika na sisi. Jamani ndo wageni wangu. Sante mwana malipo wako ni kwa bila lakini kasema nijitahidi nifike usiku kanitupia bure. Bado sijaji. Shangae dada, kula hichi chakula, kula. Kula hichi chakula, maana ushanichosha. Kila siku wewe ndio unayebadilisha magari. Eh? Shoga, kula hichi chakula. Nimesema kula ufe ndio. Unauliza maswali?